vipya vya corona toka kwa sampuli 5,958, hii ikiashiria 18.3% katika maambukizi ya leo. Aidha, jumla walioambukizwa sasa imefikia 149,219. Jumla waliopona imefikia 1,637 baada ya watu wengine 392 kuripotiwa kupona. Hata hivyo, watu wengine 4 wamefariki hii leo kutokana na makali ya homa hiyo. Jumla vifo nchini kufikia 2,424. Katika makubaliano ya homa hiyo, watu 616,166 wamechanjwa nchini.